Ujadunga hiyo kishimo. Oh, hivi. Gali man. Hey, people. Hope you're doing poor. Leo nimekuja kwa kibandaski, naenda kwa ugali na nyama, ugali na matumbo, ugali na mboga. Mboga kienyeji. Mambo ndakula mboga gani? Kibandaski. Is it pillow? You're your pillow. It's the pillow. Yeah. Best service in Don't Kwa Rozy.
Kwa Rozy, watu wanabishana kulipa. I know, eh. You're tap nyongi. Ujagotea kina chalo pale. Yo mbogi. Uwanetua kitoi. Chalo. Oti. Audio tupeleke majuu ama nini? Audio zimeleka majuu. Huyo mwenye magoti wa mwisho anaitwa John Mark. Si ati ni mzee. Ule wa mwisho si mzee. Ni kijana tu likaenda lakini kipara ni ya pesa. Kipara ni ya. Unajua kiara bila pesa ni kidonda. Kidonda. Zee yake ni kipara. Mwenye makata. So sasa after nimemaliza kukula ati napelekwa ofisi. Hebu tuendeni nione ni ofisi gani hiyo tunaenda. Nani peleka ofisi gani wewe? Tuende ujionee. Hii ndio ofisi. Eh, hii ndio ofisi. Guy, sasa ni member ndio ofisi, wewe ndio mkubwa ofisi? Ah, mimi si mkubwa ofisi, mimi ni member tu. Mimi ni mmoja kwenye ofisi. Okay, sasa hii ofisi tunafanya nini? Ati bathroom and toilet. Serious? Yeah. Any bathroom? Yeah, any bathroom. Number of toilets. Unaweza ongea pande zote mbili. Kwa shida na hivi mizi saa zote. Ni watu kukanyaga kanyaga nini? Usafi lazima imeintiliwe. Usafi ni ukiwa kwanza. So guys, hapa hivi amenisho kuna gents na bado kuna bathroom inside. Yeah. Na ni to take a shower it's only 20 shillings, yeah. Kenya shillings. And then toilets. Toilet ni 10 dirhams. Eh, I'm not in Dubai. 10 shillings. Yeah. So pia hapa hivi shida yangu sana nafanya kanya usafi, tukikanyaga tunalipishwa. So, kuna mtu ashai kuja hapa hivi na akakosa kulipa. Aha. Kuna mabesti kama hawa. Ah, sawa. Hiyo hii. Hiyo ni mbogi. Ni mbogi ya. Tesho. Yei. Pia mimi na feel tu kuenda hapo hivyo dakika kidogo. Tishu ni 10 bob. Eh, lazima alipe. Oh, okay. Lazima alipe. Slippers ni za nini? Tunaona slippers. Slippers ni za kuoga. Oh, yeah. Wewe funga. Eh, na vile uko smart. Eish, cheki kiatu. Nashukuru siku zote. Ina kanyaganga chini. Lazima uko tu smart. Cheki mimi nimetoka tu saa hii na yangu imejaa matope. Lazima uko smart hapo kwa ofisi. Yeah. Eh, si ati ofisi lazima ikuwe ni mali la kaunta zimekuwa kwa kiti. Mm-hmm. Utaambiaje cha? Hicho yetu ni ofisi bado kwetu. Utaambiaje hao vijana wenyewe wanakaa home, wame relax ati hakuna job. Ni watu wajitume. Uh-huh. Watu watoka kwa ground wone venye vitu zina happen. Okay. Usikia tu mtaani. Udoka mtaani bado nalitu vitu mingi. Mm. The more association na watu, unajua venye vitu zinaenda huku inje. Hi. So guys, we have come to the end of the video. We have seen tunaenda kwanza kwa kibandaski, tunaoga mkono, tunakula ugali na nyama mrenda. Yeah. After hapo, nikamit mbogi ya anye uenda hapo hivyo pia yeye pia hiyo kukula kanga madereva. Aha. Yeah. So after hapo nikaonyeshwa the main office. The main office. Wale sisi tunafanya kazi. Kwenye kuna downloading. Hapo ndio watu wana download. Yeah. Sawa, so, thank you for watching this video. Kindly subscribe, like na comment. Yeah.